Wakati huu mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, karibu katika kipindi chetu cha kipaji changu. Utakuwa nami mtangazaji wako Emiliana David. Vile vile nipo na wasanii, niko na msanii hapa. Naitwa Segu Segumbo. Naitwa Sajo B. Karibuni sana katika studio zetu. Shukrani sana. Kwa nini ukaitwa Segu Segumbo? Segu Segumbo, maana mimi mwenye jina langu asilia naitwa Segumbo Bakari. Ila kwenye sanaa natumia Segu Segumbo, maana jina Segumbo lile nimekata. Yaani hapa kwenye Segu afu mbele kunapomalizia, na maana neno Segu nikalirudisha nyuma. Afu ile Segumbo nikalianza upya. Kwa hiyo nikapata Segu Segumbo. Segu Segumbo. Jina moja kwa mawili. Okay. Na wewe umesema unaitwa Sajo B. Kwa maana hiyo kuna Sajo A na Sajo B. Hapana, ni Sajo B tu. Yaani kwa majina naitwa Vincent Sajilo. Kwa ile Sajilo ndio nimekuja kupata jina la Sajo. Na B imetokana na ile wanaita beat, maongezee nyimbo ambazo tunakuwa tunaimba kuna beat. Kwa ile beat ndio limekuja jina ndio likaje kuitwa Sajo B. Segu Segumbo. Ndiyo. Umesema we ni msanii wa mziki. Labda tuelezee ni mziki gani? Mimi ni msanii wa mziki wa singeli, ambao mziki wa uswahilini. Mimi ni msanii wa mziki wa singeli. Mziki wa singeli. Labda tufafanulie kidogo, singeli ni mziki gani, unakuwa kuwaje? Ama ni tarabu, au mziki wa bongo flavor, au ni mziki mnanda, au ni mziki wa aina gani hasa? Hebu tufafanulie kidogo. Singeli ni mziki wa uswahilini. Na nikisema mziki wa uswahilini, yani umezaliwa na vitu viwili. Umezaliwa katika upande wa taarabu, umezaliwa katika upande wa mnanda. Nikisema umezaliwa katika taarabu, umezaliwa vipi? Ina maana sisi enzi hizo tunaanza kuimba umziki wa singeli, tulikuwa tunatumia biti za taarabu. Ina maana kwa mfano DJ Yusufu kaimba, imebakia sebene lile, biti lile. DJ wangu mimi anakamatia. Kwa hiyo pale sasa mimi napata mashairi ya kuimba kulingana na lile biti. Je, kwa nini tena nikasema upande mwingine imetoka kwenye mnanda? Nikisema kwenye mnanda, ina maana ile style ninayotumia kuimba kwenye ile biti ya taarabu, melody zake nazitumia kutoka kwenye style ya mnanda. Na ndo maana nikakwambia mziki wa singeli umezaliwa pande mbili, umezaliwa katika upande wa taarabu na katika upande wa Labda utueleze kidogo kwa undani kidogo, au unaweza kutupa kipande kidogo cha singeli ili tukaweza kujua singeli iko hivi, inaimbwa hivi vipi. Hebu tupe manjonjo kidogo. Usijali, kwa sababu mashabiki wa ZBC wanataka vyombo. Yule dada nampenda, sijui kama najua, moyo wangu anausumbua, we kila kitaka kwenda, moyo wangu unasita, na dada kaumbika mithili ya malaika, na mimi sina hali, yule mtoto wa geti kali, Emiliana nakutuma, wenenda kamwambie nampenda, aya kwa kweli nampenda jama, aya kila mtu na moyo wake, na mimi na moyo wangu. Vitu kama hivi. Labda unacheza vipi labda? Unacheza vipi? Muziki wa singeli. Unaweza ukatikisa kichwa, katikisa mguu. Au hivi ndivyo nilivyokaa hivi pia naweza nikafanya hivi. Unafanya tu hivi. Mambo yanakwenda. Pensi mtazamaji, muziki nao ni Ali Zombi mzwa boda boda. Hii hapa sauti ya Segu Segumbo. Mtoto wa Kigombe Tanga. Kama kawaida yao. Ameneja Kandoro. Heshima kwa
anaitwa Diso. Sauti kwako. Ah, kwenye mashine DJ yake. Sema sasa. Wote. Nataka niseme nyie. Nataka niseme wadau. Nataka niseme nyie. Nataka niseme wadau. Ule walikofika wenzangu. Na mimi nataka nifike. Ule walikofika wenzangu. Na mimi nataka nifike. Ila majina yao kazi zetu sisi. Ila majina yao kazi zetu sisi. Ila majina yao kazi zetu sisi. Segu segu mboni mekubali. Weza kwenye meamini. Ule usema zamani. Tenda wema wende zako. Usingoje shukulani. Wengine marafiki zangu. Wengine ni ndugu zangu. Nikiwa nao nacheka nao. Mambo mengi napanga nao. Nikiondoka na nisema. Huku nyuma na nisengenya. Patuli lo wafanya. Mbona nyinyi ya mseni. Titoka kwangu mimi. Nakwenda kwa waganga. Nakwenda kuniloga. Nyota yangu kuishusha. Majina yao kazi zetu sisi. Wale majina yao kazi zetu sisi. Wale majina yao kazi zetu sisi. Nataka niseme nye. Nataka niseme wadau. Nataka niseme nye. Nataka niseme wadau. Ule walikofika wenzangu. Na mimi nataka nifike. Ule walikofika wenzangu. Na mimi nataka nifike. Ila majina yao kazi zetu sisi. Ila majina yao kazi zetu sisi. Ila majina yao kazi zetu sisi. Watoto cheni Waswanyago production. Mtoto Kayanda. Msalimie mtoto wa Kumanda. Wa mtoto Ringo. DJ Sali msalimie Marota. Mtoto DJ Duri. Sema sasa. Sema. Mwanzo mwisho sasa. Ehe, Sajo B, hebu tupe kipande kidogo. Sawa. Napambana kutwa nzima. Mkono uende kinywani. Sikati tamaa, najituma. Jasho langu mwilini. Mvua jua rangu. Hizi shida ni mtu pie nani. Nipite njia sahihi. Ya mkato niweke pembeni. Niongoze vema baba. Nami nione mwanga wa maisha yangu. Nami nizidi kuhaso. Najua iko siku yangu. Halo, halo, halo mola. Halo, halo, halo baba. Usinipite baba. Usinitupe mola. Hivyo yani. Ah, nzuri sana. Segu segumbo. Ndio ndio. Hichi ni kipaji. Sana ni kipaji. Labda utuelezee hichi kipaji chako, labda ulianza vipi au kuna mtu kakushawishi au ulienda chuo kasomea hichi kipaji ama ni wewe mwenyewe tu? Unajua siku zote katika mziki, ukiupenda mziki, uwezi kukurupuka tu. Ina maana kuna mtu kakushawishi ili uweze kupenda mziki. Mimi mziki nimeanza 2008. Yaani kipindi hicho hatuimbi, tunatupia neno moja moja. Yaani biti za tarabu zikamatiwa tunatupia neno moja, yani ile neno moja ile. Piga makofi mara hivi, bado tulikuwa tujaanza kuandika. Lakini siku zilizozidi kusonga mbele 2010 ndio tukaanza kuandika. Uzipata biti rasmi ndio tukaanza kuandika na kuimba. Lakini mimi mziki huu kuna mtu ambaye amenishawishi. Anaitwa Makaveri. Kuna mtu anaitwa Msaga Sumu. Yaani hawa wamenishawishi ili niingie kwenye huu mziki. Mpaka leo hii na mimi naendelea ni kwenye fani ya mziki naendesha huko. Sajo B, mimi bwana nilikuwa napenda sana vile vigodoro. Unajua. Ukikuta watu unakuta ameshika maiki, umeona? Napenda sana kwenye matamasha na mimi nimeanza kufuatilia mziki toka 2011. Kutoka 2011 nimefuatilia. Nani ni maki nilikaa namfuatilia sana Msaga Sumu. Kwa Msaga Sumu na mimi amenishawishi na mimi nijaribu. Kwa hiyo ndo mpaka imefika stage na mimi
na pambana ili na mimi nifike malengo. Sasa katika huu mziki wa singeli, unapendwa na rika gani? Maana kuna watoto, kuna vijana, kuna wazee. Sasa rika gani hasa wanaopendelea mziki huu wa singeli? Mimi napenda kusema kweli, mziki wa singeli kipindi cha mara kwanza unaanza, ulikuwa unapendwa na vijana, kwa sababu baadhi ya wengi wao walisema mziki ni mziki wa kiuni. Umeona? Lakini baadaye siku zilizozidi kwenda walivyokuja kutambua. Kwa maana sasa hivi mziki sasa unaanza kupendwa na rika zote. Mara kwanza ulitengwa, ulikuwa unapendwa na vijana. Kisa sasa hivi wazee, vijana na watoto. Mziki unapendwa na rika zote. Sasa hey, umesema mziki unapendwa na rika zote, vijana, wazee na watoto. Sasa kwa upande wa watoto, unawafundisha nini wale watoto? Unajua ni hivi. Ujume unaoimba pale na biti, kwa sababu watoto wadogo wengi sana kuna maneno yao ya kitotototo wale ambao wanafanya nini, wanayapenda. Na maana wewe ukishatengeneza mziki wako ushajua basi au mziki wangu nautengeneza mimi ili upendwe na rika zote. Na maana hapa nikitengeneza natengeneza kwamba kuna watoto nao wamo, baadhi ya vijana wamo, wazee wamo, lakini kuna watu wanaotengeneza mziki huu wameutenga. Nikisema wameutenga, na maana mziki utakuta unatengenezwa kwamba mazingira yake kwamba kauli sio nzuri za kwenye nyimbo. Ina maana ule ukiweka mziki namna ile utapotosha watoto. La kwanza, pili, kuna video zingine zinawapotosha watoto. Unakuta mtu katengeneza video mavazi yaliyovalika sio, uchezaji wake sio, na tu wadogo ni wepesi sana kukamata kitu. Unakuta mtoto labda akakaa anaangalia ZBC afa anakuta vile vitu kama vile ambapo hafai kukaa na baba na mama. Kaviona kama vile na yeye siku ya pili kakaa mtaani hapa anacheza ambapo mtoto mdogo kama yule harusifu na vitu kama vile. Kwa hiyo maana sisi wenyewe tunatakiwa wasanii tujifunze kutengeneza muziki ambao si wa kutenga. Yaani kwamba watoto humo, vijana humo, wazee. Na ndio muziki ambao ninautengeneza mimi. Labda tuambie hapo hapo huu muziki unakuwa unapigwa sehemu gani yani? Kwenye majukwaa, kwenye kumbi, kwenye yani tuseme unapigwa sehemu gani? Muziki kwa sasa hivi unapigwa kwenye maukumbi. Mbona unapigwa kwenye matamasha nje mbalimbali. Hata kwenye harusi sasa hivi utakuta mtu kwenye harusi anataka kutoa zawadi zake anatumia muziki wa singeli. Vipi kwenye mambo nini siasa? Unapigwa kwenye mambo ya siasa pia? Yani muziki sasa hivi hauchagui. Yani sababu unapiga sehemu zote kwenye siasa, kwenye nini, kote kote unapiga. Na sio kama nauongelea mimi kama mimi. Binafsi hata yeye mwenyewe nadhani unaona. Segusegumbo, labda nje hapo unaweza kutuambia unashughulisha na shughuli gani nyingine, au una kipaji gani kingine nje ya kipaji cha singeli? Labda una kipaji gani kingine au una shughuli gani nyingine unaofanya, au ndio hii hii unaitegemea singeli? Mimi nina fani mbili. Na fani hii ya kuimba muziki wa singeli, na pia fani yangu nyingine mwandishi wa movies. Hizi sinema hizi, tamthilia na hizi movies zetu wenyewe tunazungumza movies za kibongo. Kwa fani yangu mbali na kuimba muziki wa singeli, fani yangu nyingine ni hiyo hapo. Tayari umeshafanya album ya movie za kibongo? Tayari nishafanya. Kama nini na nini? Kwa wale ambao watazamaji wa ZBC. Unaweza ukaingia YouTube ukaandika Zanda. YouTube ukiandika Zanda utaona pale ni movie hiyo. Part 1 na part 2. Story writer Segumbo Bakari. Imecheza na kina Mzee Msisili, ni movie ya kiasili. Na katika upande wa singeli una albamu gani? Na katika upande wa singeli, yani nina nyimbo nyingi. Yani kisema na nyimbo nyingi na maana ukiingia YouTube pia, ukiandika Segu space Segumbo, utaona nyimbo zangu zimeongozana, kuna video na audio. Utapata kazi zangu nyingi. Segu Segumbo. Kila kazi ina faida yake. Kwa hiyo katika hii fani yako hii au kichi kipaji chako, ni umefaidika na kitu gani labda? Faida ni nyingi. Unajua wanasema hata kujuana na wewe mtangazaji wa ZBC ni moja ya faida. Faida ya pili, yani kwamba imenifanya nijuane na watu wengi. Na faida nyingine, yani kwamba inanifanya mimi katika maisha yangu naishi kwa ajili ya muziki huu. Kula yangu na familia yangu inaendeshwa na muziki huu. Kwa maana ni moja ya faida hiyo. Kwa maana muziki huu kwa una faida, na maana ningetafuta kazi nyingine ili nipate kuendesha familia yangu. Sawa, Sajo B, kwenye faida tueleze. Kwenye faida mimi bado kwa sababu ndo naanza. Lakini
jinsi kadi jinsi siku zinavyozidi kwenda ndo nazidi kujuana na watu. Kama hapa sasa hivi nipo live za DVC. Tayari nishakuwa nishaonekana. Yaani nahisi Tanzania nzima wataniona. Moja ya faida. Namshukuru sana Segusegumbo kunifuata. Huyu ni rafiki yangu wa karibu. Namshukuru sana. Kwa hiyo mimi bado nahitaji company ya kuongoza muziki. Ya muziki ni kazi kama kazi zingine. Sasa una shughuli nyingine unaojishughulisha nje ya muziki? Mimi shughuli nyingine ninazojishughulisha comedy. Yaani vichekesho chekesho kama mkali wenu. Ukitaka nikuchekeshe hapo utacheka. Isitoshe hata TV tazima. Ah, chekeshe kidogo. Tucheke. Eh, hello. Usiniambie bwana. Mvua ilionyesha juzi daraja la Kijito Upele nimelikuta Forodhani. Amini hivyo. Mvua hii ni baraa. Inatuheshimisha. Nashukuru. Iendelee kunyesha tutuheshimiane. Heshima itakuwepo. Tunaogelea popote sio mpaka baharini. Tunatembea na madaraja. Baa sana. Asante sana Sajobi kwa vichekesho. Unasema daraja nini? Daraja la Kijito Upele umelikuta Forodhani. Mvua za huko huko mbele. Hiyo yako kali, afunga mwaka hiyo. Original. Bye bye, mzako mimi siku moja hivyo hivyo naye kama anapunguza Sajo. Na una kichekesho. Lete kichekesho chako, Nilikuwa natoka na ndege zangu Pemba. Tunakuja zetu Unguja. Basi ndege ilipofika katikati ile. Nikaanza kusikia joto. Wakati nasikia joto wewe nikambia Deva simamisha kidogo. Kafunga mlango katoka zangu nje akapata upepo kidogo kisha nikaoleza nguo. Tena ndege au safari kaendelea. Ulikuwa unaenda Pemba. Natoka zangu Pemba nakuja Unguja. Haya, asante. Sasa nije kwako Segusegumbo. Ndio. Hizo tumeelezea faida za kipaji chetu hichi cha singeli. Ndio. Labda tuelezee changamoto ya hii singeli tangu ulipoanza kuimba singeli mpaka leo hii. Labda umekumbana na changamoto gani katika usanii wako? Changamoto zipo nyingi. La kwanza nikisema changamoto la kwanza muziki wakati tunaanza kuimba. Walikuwa nasema muziki wa kiuni. Yaani nikisema wa kiuni kwamba msanii ukisimama kwenye jukwaa ukitaka kuimba tu bwana na muziki huu unaanza kaimba mtu kama mimi mwanamke yani. Naweza kaimba kwenye majukwaa. Wapo wengi sasa hivi wanaimba. Kuna kina Sunura, kuna kina V Baby. Umeona? Yaani kuna kina Antivirus. Wasanii wa kike wapo wengi. Umeona kuna kina Antidoti. Umeona? Lakini sasa muziki lakini sasa unapokiwa vipi na jamii hao kina Anti Sunura, kina nani? Jamii na wakubali vipi? Mara kwanza walikuwa wanaonekana nao wa kwenye jamii ya kiuni. Lakini sasa hivi muziki umeshaanza kueleweka. Kwa hiyo maana wanaonekana kwamba ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo narudi katika ile upande wa ile swali changamoto. Changamoto ni zile ambazo kama zilizokuwa nakwambia mara kwanza kipindi unapanda kwenye stage unataka kwanza kuimba unasema huu muziki wa kiuni bwana. Sasa hivi unataka kutoa si mapanga si na nini mara kwanza. Lakini sasa hivi mambo yalivyoendelea sasa hivi kila mmoja ana heshima yake. Sasa hivi mpaka rais wa Zanzibar Sheini na rais wa huku bara Mheshimiwa Magufuli wameelewa kazi. Kwa maana unaona hii ni kazi kama kazi nyingine. Kazi nyingine. Kama wasanii wengine. Na changamoto zingine ndio kama hizo. Unaweza msanii umepanda kwenye jukwaa, umeimba vibaya, watu wanakupiga mawe. Watu wametoa hela zetu sisi. Unatuimbiaje? Si washuke huyo, ashuke. Kwa una sasa pale changamoto. Kwa upande wako ushaikupanda. Kwa upande wangu mimi nashukuru toka nianze muziki. Sijawahi kukumbana na hivyo vitu. Ila nimeelezea changamoto ina maana sio mimi. Wapo kuna watu ambao vitu hivyo vimewakuta. Changamoto nyingine. Baadhi ya changamoto ambazo nilizokuwa nazo mimi ni hizi ila zipo zingine. Sajo bibi. Japokuwa kwa muda wako mfupi unasema huko bado mchanga, ni msanii mchanga. Hebu tueleze changamoto ulizokutana nazo. Changamoto ni nyingi unakuta labda ukiwa upo labda mtu anakuambia tuimbie. Si unajua mkekaa anasema huyu jamaa anajifanya msanii mwambie aje atuimbie. Naimba wanakujaribu. Kwa hiyo majaribu yapo mengi sana. Kwa hiyo unakuta wengine pale pale kwenye kundi anaanza kusema jamaa anajua mgea anasema bora aende shamba akalime tu. Hajui lolote. Baadaye ukishakuwa umepata jina wale. Ndio maana ukichunguza
wasanii wakubwa wakubwa unakuta wakubwa wanalinga kwa sababu ya hilo swala ya jina. Mwanzo walipokuwa wanaanza walikuwa wanadharauliwa. Sasa hivi wamepata majina. Awale wale walikuwa wanasema ah yule nini? Wale wanakuambia tena unalinga. Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Labda Sajibi ushe kujichanganya nao wasanii wakubwa wakubwa unaosema ukaimba nao, ukashirikiana nao, wakakupa mwongozo vizuri. Kusema ukweli hiyo stage bado sijafikia, lakini nakoelekea ndo na hisi ndo nitakapofika huko. Nitakutana nao, tunajua nitakutana nao. Na kutokata tamaa, siwezi kukata tamaa. Labda una malengo yako gani ya baadaye Segusegumbo? Malengo yangu mimi, la kwanza muziki wangu nataka usonge mbele. Nikisema usonge mbele na maana upasue anga. Sijarizika kuimba Tanzania. Nataka niimbe na nchi za jirani na paka uko Ulaya ili muziki niweze kutangaza, na maana ili ndio lengo langu mimi kubwa. Sajo B. Ni hivyo tu. So unajua lazima mtu unatamani ukifika stage uende stage yani unakuwa unatamani vya mbele. Lakini sito kuna watu wanakukatisha tamaa. Au ni hao, na ukikatishwa unajua siku zote Mungu ndo anayetoa riziki. Ila binadamu ndo anaopindisha. Ukifita huko yule bwana hivi na hivi. Kwa hiyo yani ukisikiza ya watu au wanakupindisha na kweli utapinda. Ila ukikaa kwenye mstari mnyoofu unanyoka. Segusegumbo. Ndio. Una wito gani kwa serikali, kwa jamii, pamoja na wasanii wa miziki mengine, wa fani nyingine tofauti na wewe? Mimi niweza kusema kwamba ni maono makubwa. La kwanza, naomba jamii mziki wetu waupokee na wauthamini, na serikali mziki wetu waupokee na wauthamini kama inavyothaminika miziki mingine. Kama inavyothaminika taarabu, kama inavyothaminika bongo flavor. Umeona, nataka na sisi mziki wa singeli uzidi kusogea mbele, kwa sababu huu ni mziki wa asili ya Tanzania, na maana haujaigwa kutoka nchi fulani. Na maana huu ni mziki wa kwetu sisi wenyewe, kwa tunajivunia singeli. Tunajivunia singeli. Kwa hiyo naomba Tanzania bara na visiwani wausapoti huu mziki, wakishirikiana kabisa na ZBC habari ya mjini. Sajo. Ni hivyo. Tusupportiane. Na tunamalizia kipindi chetu hichi cha kipaji changu. Labda una kipande kidogo manjojo mwisho mwisho. Naona singeli imekole. ZBC mambo hayo. Mambo hayo. Mimi naona mambo leo. Oh mambo hayo. ZBC mambo hayo. Oh mambo hayo. Ninaona mambo hayo. Naona mambo hayo. CDBC ninavyoipenda nitakunywa sumu jo yake. CDBC ninavyoipenda nitakunywa sumu jo yake. Oh CDBC ninavyoipenda nitakunywa sumu jo yake. CDBC ninavyoipenda nitakunywa sumu jo yake. Eliana umemwona mtangazaji bora. Eliana umemwona mtangazaji bora. Sema jamani raya huyo. Memuona jamani raya huyo. Memuona jamani raya. Ana shuti vizuri huyo. Jamani raya. Ana shuti vizuri. Makofi kwa raya. Kwa raya. Makofi kwa raya. Ni shuti kidogo. Na raya kidogo. Tu shuti kidogo. Makofi. Watu wote makofi. Makofi. We Zanzibari makofi. We makofi. Tanzania bara makofi. Makofi, ZBC, habari ya mjini. Asanteni sana, na karibuni sana, tena na karibuni tena. Sio mara ya kwanza leo, karibuni tena katika studio zetu hizi za ZBC, Dar es Salaam. Unapachokaje ZBC? Unaanzaje kupachoka? Ni swala gumu sana kupachoka. Karibuni sana. Ni chuki na chuki zake. ZBC, habari ya mjini. Na wapenzi watazamaji wa ZBC, hao si wengine ni wasanii wa singeli, wasanii wa mziki wa singeli, Segusegumbo pamoja na Sajo B wamekuja katika studio zetu hizi za ZBC hapa Dar es Salaam. Sina la ziada, na kufikia hapa ndo nimefika mwisho wa kipindi chetu hichi cha kipaji changu. Mimi ni Emiliana David, nikutakie siku njema. Kwa kumuita V baby nikiwa na Segusegumbo kama kawaida yao mwanzo mwisho.
sema jamani mambo hayo mambo we nimeona mambo leo nimeona mambo leo aya jamani mambo hayo mambo we nimeona mambo leo nimeona mambo leo aya mama ni pembele kwa ukiribwaga ntaumia we mama ni pembele kwa ukiribwaga ntaumia mama ni pembele kwa ukiribwaga ntaumia Maisha kupambana Unakupata na kukosa Sasa kwa nini unanicheka Yale maneno ya waenga Eti liziki mafungu saba Mwenza kona kata Oho liziki mafungu mawili Unakupata na kukosa Sasa kukosa kwangu kwa nini unanyongele Nasema na wewe nataka unilewe Sasa kukosa kwangu kwa nini unanyongele Nasema na wewe nataka unilewe Sema jamani mambo hayo Mambo We nimeona mambo leo Nimeona mambo leo Aya jamani mambo hayo Mambo We nimeona mambo leo Nimeona mambo leo Aya mama ni pembeleko kilibwaga ntaumia We mama ni pembeleko kilibwaga ntaumia Mama ni pembeleko kilibwaga ntaumia We mama ni pembeleko kilibwaga ntaumia Walimwengu ni wabaya Hawafai duniani Hata ukitenda jema vi Wao walina thamani Hata utende vipi Wao wakionekani Utawakuta barazani Utawakuta vijiweni Wale wamekosa kazi Aya pita tena utasikia Na vya nani Aya pita tena utasikia Smart wana nini Mama Wakiona mimi Wanaona donge Wakiona mimi Wanaona gere Mama Mwajuma Kidoti Wasalimia wana salamu Tanzania Kama kawaedeo Twende tena Umo Asidi asidi mtumbaya Asidi asidi mtumbaya Domana na konda borombaya Asidi asidi mtumbaya Asidi asidi mtumbaya Domana na konda borombaya Washa Mama kibamba nyumbani kwetu kibamba Mama tena Kibamba takwenda tena kibamba Umo Mama kibamba nyumbani kwetu kibamba Twende tena Anda kibamba takwenda tena kibamba Umo Basi tena serebuka kikwetu Mama wanangu Tena wanangu Ia pasa udese musegumo miaka miabare mbini Wakuitaga meneja kandoro Kubari sana na kuwamini We Side mtu atari Dole juu kama piele Nakufa Dole juu kama piele Mama Dole juu kama piele Umo Dole juu kama piele Mama Mwacheni ya dange Mama Dange Umo Dada dange Ah Dange Dange, ah, dange, oh, dada dange, ah, dange. Wapi new life, watoto watabata mawenzi. Ashamanga wewe, dada wamie, tumie salam chami baby madam. Lead by, wasalimia watoto wa twiga, kakangu wajibu. Wewe, suva twende, mahazi twende.